الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعلموا أن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدى هدى رسول الله وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. إلهي إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، وكم من زلة لي في الخطايا وأنت علي ذو فضل ومني، يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني. أيها المسلمون عباد الله، إن من نعم الله سبحانه وتعالى علينا أن أكمل لنا الدين وأتم لنا الشريعة ورضي لنا الإسلام دينا وبعث إلينا محمدًا صلى الله عليه وآله وسلم نبيًا ورسولًا، فما من خير إلا وقد دلنا عليه، وما من شر إلا وقد حذرنا منه. تركنا صلى الله عليه وآله وسلم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Hakika katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni kutuchagulia dini ya Uislamu kuwa ndiyo dini yetu na kuikamilisha sheria ya dini hiyo na kumukhitari bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kuwa ndiye nabii wetu. Kwa hakika hakuna la kheri isipokuwa ametufunza salawatullahi wa salamuhu alayhi, na hakuna la shari isipokuwa ametutahadharisha. Qala subhanahu wa ta'ala, ma farratna fil kitabi min shay, hakuna chochote tulichokipuuza ndani ya kitabu. Qala al ulama min al mufassirin, ay ma tarakna shay'an min amri ad-din illa bayyanahu fi hadha al kitab ay al Qur'an, hakuna lolote, hakuna chochote katika mambo ya dini isipokuwa tumekibainisha ndani ya kitab, ndani ya Qur'an. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni nyingi mno, na inatosha kuonyesha wingi wa neema za Allah azza wa jalla ala ibadi
قوله سبحانه وتعالى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها واعلموا بارك الله فيكم أن إساءة استعمال النعمة يغيرها إلى نقمة تنبويني كوانبا متميزي مبايا يا نعمة ذا الله سبحانه وتعالى هوبلكي نعمة هي يكاوان يذابو نجيشي كتك مجيشي الله عز وجل أتكايو وتميا كواسلتشي وجواكي Miongoni mwa neema za Allah Azza wa Jalla alizotuneemesha na tunatakiwa tuchunge adabu za kutumia neema hii isije ikafika wakati neema hii ikabadilika ikawa ni sehemu ya mateso na adhabu Neematul Jawwal ni neema ya simu simu ya mkononi simu ya kiganjani mobile Hii ni neema miongoni mwa neema za Allah Azza wa Jalla alizo waneemesha waja wake. Na hawatu ikhtalifiana wawili wenye akili timamu juu ya ukubwa wa neema hii tulioneemeshwa na Allah Azza wa Jalla. Ni mangapi magumu yamekuwa mepesi? Safari ngapi zilikuwa zifungwe hazihitajiki tena kufungwa? Ni gharama ngapi tulikuwa tuingie? Kabla ya kupatikana kwa neema ya simu lakini baada ya kupatikana neema hiyo tunaona mambo mingi yamekuwa mepesi yamekuwa sahali hii ni neema miongoni mwa neema za Allah azza wa jalla lakini neema hii kuna adab tumefundishwa na Uislamu tunatakiwa tuzizingatie katika kuitumia neema hii unaweza ukauliza adabu hizi kazifundisha nani Wakati neema hii ya simu inadhihiri duniani tayari bwana mtume Muhammad sallallahu wasallamu alayhi ameshaondoka na Qur'ani imeshakamilika turejee kwenye kauli ya Allah azza wa jalla tuliyoisoma ma farratna fil kitabi min shay hakuna chochote tulichokipuuza ndani ya hii Qur'an ndio maana Qur'an imekuwa kitabu pekee alladhi yasluhu li kulli zamanin wa makan kitabu ambacho kinafaa kwa kila zama na kinafaa kwa kila sehemu na kinafaa kwa kila jamii hakuna maendeleo ambayo yatafanyika leo au yatafanyika baadaye alafu yasiwe yameguswa ndani ya Qur'an ima itakuwa yameguswa moja kwa moja au itakuwa yameguswa indirect wa yakhluqu ma la ta'lamun Allah azza wa jalla wakati anazungumzia vipangwa vilivyokuwepo wakati wa bwana mtume Muhammad sallallahu wa salamuhu alayhi akasema wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun farasi mnawapanda ngamia mnapanda punda ni katika vyombo vya usafiri wa yakhluqu ma la ta'lamun lakini Allah azza wa jalla anaviumba msivyo vijua kwa hiyo hakuna chombo chochote cha usafiri kiwe kimebuniwa zama hizi au zama zitakazokuja isipokuwa kinaingia katika maneno haya ya Allah azza wa jalla wa yakhluqu ma la ta'lamun Kwa hiyo kama katika usafiri ni hivi katika kila jambo ambalo litajiri hapa duniani litavumbuliwa hapa duniani basi Uislamu lazima utakuwa umeligusia jambo hilo kwa namna moja au nyingine. Ahlul ilmi wanapozungumzia adabu za matumizi ya simu sana sana wanakopi kwenye adabu za al-isti'dhan na adabu al-hiwari wal-mukalama. Adabu za kuomba idhni kuingia kwa mtu lakini pia wanakopi kwenye adabu za mazungumzo baina ya mtu na mtu al-adabu al-awwal adabu ya kwanza ewe mwenye simu unatakiwa uizingatie ikhtiyarul waqti al-munasib lil-ittisal unatakiwa uchague muda muafaka kwa ajili ya mawasiliano Kama ambavyo unapokwenda kumtembelea mtu unatakiwa uchague muda muafaka. Unapotaka kuzungumza na mtu unatakiwa uchague muda muafaka. Basi hata unapotaka kupiga simu, sheria inakuelekeza angalia muda sahihi wa kupiga simu.
jambo zuri ili liendelee kubaki kuwa jambo zuri ni lazima lichaguliwe muda mzuri. Ndio maana bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, pamoja na kuwa kazi yake ilikuwa ni da'wa na ni kazi ambayo anapata ujira anapoifanya, hakuwa kila wakati anatoa da'wa, bali wanasema masahaba zake, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yatakhawwaluna bil mau'idha makhafata sa'amata alaina. Bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa anaangalia muda rafiki wa kutupa mawaidha, akichelea uchovu na sisi kuchoshwa na mawaidha. Kwa hiyo hata dini, ufundishaji wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kana yahtaru lit'alimi waqtan munasiba, alikuwa anachagua muda mnasaba kwa ajili ya kuwafundisha masahaba dini yao, kumjua mula wao, kumjua mtume wao. Itakuwaje kwenye simu? Ni aula zaidi muislamu angalie muda ambao ni muda munasibu. Min gharaibi ma yaqa'u fi hadha albab wal gharaibu jammatun, katika maajabu yanayotokea kwenye huu mlango wa mawasiliano na watu kuto kujali muda, mpaka imepelekea mara nyingine haya mawasiliano ambayo hayachungi muda imekuwa sababu ya baadhi ya ndoa kuyumba, bali huenda ikawa ni sababu ya baadhi ya ndoa kuvunjika. Unaweza ukapigiwa simu na mtu ambaye ni wa kawaida, lakini muda si wa kawaida. Simu hii ikawa ni sababu ya kuleta tafrani ndani ya nyumba, ikawa ni sababu ya kuleta sintofahamu ndani ya nyumba. Na katika mida ambayo simu wafaka kupiga simu, baada al-isha illa lidharura. Limadha? An Abi Barzah al-Aslami radiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kana yakrahu an-nawma qabla al-isha wal kalama ba'da. Abu Barzah al-Aslami radiyallahu anhu anasema alikuwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wa salam anachukia kulala kabla ya sala ya isha, na anachukia mazungumzo baada ya sala ya isha. Ashahid, wewe ambaye unamiliki simu, unapotaka kumtafuta mtu, angalia, je, muda huu ni muda salama, ni muda sahihi? Na katika maajabu pia yanayotokea yanayoonyesha watu kutokujali ni muda gani wafanye mawasiliano, muda gani wasifanye, mara nyingine unapigiwa simu ukiwa uko ndani ya sala. Anayekupigia anajua kabisa majira, na yeye alitakiwa akaswali swala ya dhuhuri. Wapo wanaoswali saa 7 kamili, saa 7 na robo na kidogo, lakini majira ndio hayo hayo. Sasa ukijisahau usipozima simu, na mara nyingine watu wameweka ringtone za ajabu, unawahamisha Waislamu kutoka kwenye swala kwenda kwenye mziki ambao umewekea. Wewe Muislamu unapotaka kupiga simu, katika mambo ya kuzingatia, angalia muda huu ni muda gani. Huenda huyu bwana akawa yuko kwenye ibada, huenda huyu bwana akawa yuko kwenye kailula, huenda huyu bwana akawa amepunzika, huenda hivi sasa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Angalia muda ambao ukimpigia, hata asipopokea itakuwa ni dhana ya kumdhania yeye dhana njema, si kuona kwamba wewe umekosea muda. Al-adabu thani, adabu ya pili. Unapopiga simu kuna moja kati ya mawili, ima simu yako ipokelewe au isipokelewe. Fala tanzaij idha lam turfa' mukalamatuk, usikereke pale ambapo utapiga simu alafu simu yako isipokelewe. Allah azza wa jalla anatufundisha adabu al-istidhan fi al-Qur'an, wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum wallahu bima ta'maluna 'alim. Anasema alayhi salatu wasalam al-istidhanu thalathan fa in udhina laka wa illa farji', kuhudisha mwisho ni mara tatu. Ukiidhinishwa ingia, pakiwa kimya rudi. Wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum, ikiwa mtaambiwa rudini, umekwenda kwa mtu na huenda umefunga safari, umepanda daladala, unatoka hapa unaenda sehemu nyingine, umegonga mara ya kwanza kimya, mara ya pili kimya, mara ya tatu kimya, irje. Na inawezekana kwa mara ya kwanza tu ngongongo, ebana tutaonana baadaye, rudi.
Sasa hii ni adabu katika adabu za kuomba idhni ili uonane na mtu au uingie kwa mtu. Kwenye simu vile vile wanasema wanachuoni, unapopiga simu mara moja haijapokelewa, mara mbili haijapokelewa, mara tatu haijapokelewa, basi na ukionana na mwenye simu usianze kumuliza, "Bana nimekupigia bwana hujapokea?" Kama alikuwa na mke wake unataka ukwambie. Anajua kweli ulipiga simu. Unapokutana naye hebu anza mazungumzo kuanzia baada ya simu. Usianze mazungumzo kwenye simu. Hii ni adabu muhimu. Kuna watu hawakomi. Utapiga au anapiga unakata. Anapiga unakata. Anapiga unakata, mwisho anakutumia message. Hujajibu anapiga tena. Hujapokea anatuma tena message, unataka nini? Unaweza ukapokea ukakutana na vitu vya ajabu wala havikuwa na dharura hiyo. Hii ni neema umepewa na Allah Azza wa Jalla, itumie neema hii vilivyo. Sasa kapiga mara 10 umekuja kupokea mara ya 11. Bana mbona hujapokea simu yangu? Sijapokea lakini nimepokea hii. Tuanzie hapa. Tusirudi huku nyuma, nilikuwa na dharura ndio maana sikupokea. Kwa hii ni adabu katika adabu za kuzingatiwa pale tunapofanya mawasiliano. Al-adabu thalith. Adabu ya tatu. Unapopiga simu ikapokelewa, cha kwanza cha kuanza nacho ni assalamu alaikum wa rahmatullah. Sio halo, sio habari, sio vipi, la. Kama wewe ni Muislamu umepigiwa simu, sawa, aliyepiga unamjua, kama unamjua ni Muislamu anza naye kwa salamu, kama si Muislamu hapana. Lakini kama namba imekuja haina jina, pia anza na salamu. Na siku zote anayetoa salamu ni yule ambaye anapiga. Umenipigia simu yako, nilipokea, anza assalamu alaikum wa rahmatullah. Usianze halo wala usianze maelezo mengine. Hii ndio adabu tuliofundishwa ya kuanzia maneno yetu pale tunapokutana. Kuna bwana mmoja alikuja kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anamuomba idhni aingie ndani ya nyumba yake. Kagonga mlango, neno la kwanza akasema aaliju, je niingie? Fabatha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam khadima faqala lahu allimhu yaqulu assalamu alaykum a adkhulu. Mfundishe huyu anayegonga kwamba anapogonga akitaka kusema cha kwanza kiwe assalamu alaykum, je niingie? Wahb ibn Umair, sahabiyun jalil, huyu kabla ya kuslimu alikwenda kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, akamsabahi mtume kwa kumwambia an'im sabahan ya Muhammad, asubuhi njema ewe Muhammad. An'im sabahan ya Muhammad, asubuhi njema ewe Muhammad. Faqala alayhi salatu wassalam qad abdalana Allahu khayran minha, Allah ametupa maamkizi mazuri kuliko asubuhi njema. Maamkizi gani? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ajabu. Hata kwa yule ambaye unampigia unahisi namba yako anayo, na anajua wewe ni Muislamu, anepokea cha kwanza anachoanza halo. Mimi mpaka leo sijui maana ya halo. Na mkianza halo, maana yake salamu imeshapotea. Ndivyo utaratibu ulivyo. Ukitoa sunna ukiweka bid'a, maana yake hiyo sunna ndio tayari umeshaiua. Kusalimiana mwanzo wa mazungumzo ni sehemu katika kutekeleza agizo la bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ayuha nnas at'imu at'am wasilu al-arham wa afshu as-salam wa sallu bil-layli wan nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Enyi watu, lishaneni chakula, ungeni udugu baina yenu, wa afshu salama, na enezeni salamu, mtaingia katika pepo ya Allah azza wa jalla kwa amani. Kwa hiyo Muislamu unapompigia Muislamu mwenzako, anza na salamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, liyaghidha bihimul kufar. Hivi mnatambua katika vitu ambavyo Mayahudi wanatuchukia kwa sababu ya vitu hivyo ni assalamu. Kwa hiyo wewe Muislamu unatakiwa uieneze salamu kwa Muislamu mwenzako, na asiyekuwa Muislamu anafarijika sana anapokuona Muislamu umepokea simu unaanza
na halo anaona tayari amesha kuteka. Tuna mamkizi, tuna salamu tuliofundishwa na bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tuitumie salamu hiyo. Al-adabu rabi, adabu ya nne katika makosa yanayotokea kwenye matumizi ya simu. Mtu anakupigia, anajua kabisa namba yake huna, lakini anaanza kuuliza ushanijua, yani anakupa mtihani. Salamu alaikum, wa alaikum salam, vipi hali, salama, ushanijua, na anajua kabisa namba yake huna. Haya si matumizi mazuri ya simu. Unapowasiliana na mtu na unajua hakujui au namba yako hana, usimpe mtihani wa kusikilizia sauti kwamba hii ya nani, hii ya nani, hii ya nani, bali wengine ufanye makusudi, unanijua sijakujua, na kata simu. Kwa nini? Labda anahisi huyu bwana ana makusudi. Mimi rafiki yake, mtu wake wa karibu, kila siku naye, leo anasema hanijui. Sikujui kwa sababu namba yako sina. Nawasiliana na watu wengi sana mpaka nije nikariri sauti yako. Inawezekana ukabahatika nikakujua mapema, lakini inawezekana sikujue mapema. Kwa hiyo kama unajua, unawasiliana na mtu ambaye hana nambari yako, mueleze assalamu alaikum, mimi ni fulani ibn fulan, muanze mazungumzo. Hii ni adabu vile vile aliyoifundisha bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam pale ambapo mtu anakwenda kuhodisha nyumba ya mwingine. An Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qal, anasimulia Jabir ibn Abdullah, anasema nilikwenda nyumbani kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, nikagonga mlango. Bwana mtume akauliza, man, ni nani ambaye anagonga mlango? Jabir akasema, nikasema mimi. Na ndio lugha tunayotumia, nani? Mimi. Hivi jamani, nani anaitwa mimi? Mimi nikiongea nitakuwa mimi, na wewe pia ukiongea utajiita mimi. Kwa hiyo hakuna ambaye anaitwa mimi. Man, nani ambaye anagonga mlango? Kala ana, akasema ni mimi. Fakala alayhi salatu wa salam, ana kaanahu karihaha. Ikawa bwana mtume anarudia lile neno mimi, mimi, kama vile anamaanisha mimi manake ndio nini. Kwa hiyo katika adabu unapofanya mawasiliano ujitambulishe. Ukichelewa kujitambulisha, ukiulizwa wewe nani, usipani kwamba hunijui bana, basi taongea baadaye ukishanijua. Hapana, sema mimi ni fulan ibn fulan, ili muongee kile ambacho mnataka kuongea. Lakini pia si katika ustarabu na matumizi mazuri ya simu, leo nimekupigia umeniuliza nani, nimekwambia. Kesho nimekupigia waniuliza nani, nakwambia tena. Kesho kutwa nakupigia namba ni ile ile, waniuliza nani, nakwambia tena, na mimi nitachoka. Kwa hiyo pia wewe ambaye unapigiwa simu na mtu ambaye ni mteja wako wa rejareja, angalau basi msevu. Kama huwezi kumwandika kwa jina, mkariri namba yake, akipiga fulani ujue ni fulani, kwa sababu katika viashiria vya dharau ni kuwasiliana na mtu sana alafu unaona kila unapompigia mwanza moja ujitambulishe wewe ni nani. Haya si maelekezo ya Uislamu. Uislamu unataka kila Muislamu amjali Muislamu mwenzake, kila Muislamu aijali heshima ya Muislamu mwenzake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد, كتكمان بوانبايو tunatakiwa tuyazingatie kwenye matumizi ya simu zetu ni kuto kurekodi mazungumzo unayofanya na mtu isipokuwa kwa idhini yake, lakini vile vile kuto kuweka sauti ya nje, loud speaker, hususan panapokuwa na wengine. Kama unaongea na mtu isipokuwa pia kwa idhini yake, hata ikiwa katika fatwa, umenipigia simu unaniuliza swali, inawezekana mpo kiringi pale mtaka msikilize swali, naambie bana tuko watu hapa tunataka tukuweke loud speaker,
ili watu wakusikilize, kwa sababu lugha nitakayoitumia nikiwa naongea na wewe huenda ni swahibu wangu, rafiki yangu, nitaweka na utani. Lakini lugha nitakayoitumia nikijua kwamba kuna hadhira inanisikiliza itakuwa tofauti. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi katika adabu usimrekodi mtu isipokuwa kwa idhni yake. Lakini usimweke sauti ya nje pia isipokuwa kwa idhni yake. Na katika maajabu yanayofanyika kwenye kipengele hiki, mara nyingine mtu anaongea na mwandani wake, anaongea na mkewe, lakini anataka kuwathibitishia marafiki zake kwamba mke wangu ananipenda. Jamani, hapa naongea naye, mtasikia na atanipiga busu. Kwa hiyo naye kwa loudspeaker pale, hey baby, hey baby, ni chumba si mwa. Meona, siliwambia kama kuna mwanamume asubutu hapo na yeye kumpigia mkewe, unataka nini? Kwani ni kuivunja heshima ya ndoa yako? Ni kuyanika yale ambayo bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ameharamisha kuanikwa katika mambo ya hatari ambayo hayatakiwi kuvuka ukuta. Ni mambo yanayojiri ndani ya nyumba. Anasema alayhi salatu wasalam, kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote utasamehewa isipokuwa wale wanaodhihirisha madhambi. Hii unapokuwa na mke wako ni ibada, lakini katika staili hii ni madhambi. Unataka sisi wengine tufanyeje? Labda wengine hapo hatuna wake, labda wengine hatuja hata posa. Kwa hiyo ni matumizi mabaya ya simu ambayo Waislamu tunatakiwa tuepuke. Na kuhitimisha katika mlango huu, ijapokuwa ya kusemwa ni mengi, lakini haya niliyoyaashiria yabaki kuwa nikiashiria kwamba Waislamu neema hii tunatakiwa tuitumie kwa namna sahihi, kwa kuchunga adabu za Uislamu, kwa kuchunga adabu za sheria. Ukiweza kuyachunga haya na mengine, huenda matumizi yako ya simu pamoja na kuwa ni hitajio la dharura yakabadilika yakawa ni sehemu katika ibada. Unapompigia simu mtu kwa kuanza assalamu alaikum, umepata thawabu kwa sababu ya simu. Tuhitimishe kwa kipengele kimoja muhimu. Niliwahi kukisema juu ya mimbari hii na leo nakirudia. Neema hizi ayuha almuslimun tunaweza tukaziboresha katika matumizi yake, tukaweza kufanya mambo makubwa sana. Imekuja kuthibitika kipindi hiki ambacho nchi nyingine bado zina corona, sisi Tanzania tulishasahau alhamdulillah. Ile mikutano na mijumuiko ya watu katika nchi hizo imekuwa ni muhali. Hivi sasa katika vitu vinavyofanya kazi sana ni pamoja na smartphone. Kuna wanafunzi sasa hivi wanaendelea na masomo ambao walikuwa ni wanafunzi wa nchi za nje, lakini baada ya kupita huu pepo wamerudi Tanzania na masomo yanaendelea kama kawaida, lakini kupitia njia ya simu. Huenda ni jambo ambalo hapo awali watu hawajawahi kulifikiria. Zaidi ya hapo, kuna semina mbalimbali, kuna mikutano mbalimbali, kuna makongamano ya kisheria mbalimbali yanafanywa kupitia njia ya simu. Uko nyumbani kwako lakini unasikiliza muhadhara ambao unatolewa Saudi Arabia. Uko nyumbani kwako unasikiliza muhadhara moja kwa moja, unashiriki mpaka kwa maswali kwa muhadhara ambao unatolewa nje ya nchi yako bali mbali na nchi yako. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba hivi vyombo kama tutaweza kuvitumia vizuri, itakuwa ni moja katika vitu vya kueneza Uislamu na kuufundisha Uislamu na kuutangaza Uislamu kwa ulimwengu wote kwa ujumla. Wewe hili unaweza kulifanya, na mwingine asiyekuwa wewe pia anaweza kulifanya. Tumekuwa hodari sana wa kuangalia soko la simu janja. Kila simu inayoingia, kuna baadhi ya watu wana maradhi hayo, anataka kuwa wa kwanza wa kuimiliki ile simu. Himma hii ulionayo, hebu ilete katika matumizi ya simu yako, ili iwe ni moja katika vitu unavyovitumia kueneza da'wa. Kipindi fulani nilieleza mambo ya status, na leo naomba tena nirudie katika njia kuntu ambazo Muislamu unaweza kuzitumia kufikisha da'wa kwa gharama ndogo. Ni ujumbe mfupi unaoweka katika status yako kwenye WhatsApp.
weka hata aya, anayefungua status yako asikilize aya. Weka ujumbe ambao ndani yake una maana ya da'wa. Anayefungua ujumbe huu utamfikia kwa lengo la da'wa. Kama kuna malinki unaweka watu waende YouTube, sio waende wapi, weka linki ambayo mtu akiingia anakutana na khairi. Hata kama atatazama sekunde moja akasikia tu innal hamdalillah akatoka, tayari umeshamfikisha. Lakini leo Muislamu anaweza akakuwekea linki pale, ukikliki unakutana na vitu vya ajabu ajabu. Na wewe unakuwa ni mmoja katika wale waliosambaza uchafu kwa pesa yako, kwa hela yako. Liyahmilu auzarahum kamilatan yawm al-qiyama wa min auzari alladhina yudhillunahum bighayri ilmin ala sa'a ma yazirun. Kwa uenezaji huu wa uchafu utapata madhambi, lakini wale ambao wataingia huko kupitia maelekezo yako, madhambi wao watapata, lakini na wewe pia utapata madhambi kwa kule kushiriki kwao katika maasiya. Hebu simu zetu ziwe zinauhudumia Uislamu, zinaupeleka mbele Uislamu, isiwe ni sababu za kurudisha nyuma Uislamu, kueneza maasiya, kusambaza yale ambayo yanamkasirisha Allah Azza wa Jalla. Na hii ni adabu kubwa katika adabu za matumizi ya simu. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah. Fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.